Nimerudi tena tena na tena. Wenye aliuliza nilienda wapi? Nimerudi. Ah, na wenye wana watch channel yangu wasiulize video zenye tulikuwa tumerekodi pale mbele zilienda wapi. Kuna ghasia, kuna takataka, kuna mwizi, kuna idiot, kuna criminal, kuna what we go. Kuna mtu alihaki YouTube yangu. Sijui nimwambie aje kama watu wanaoabudu Mungu. Sijui tumkemea matumrani. Tumwachie tu Mungu. Vile naomba hizo video zenye ziko hapo muendelee ku watch na nimerudi tena na haita hakiwa tena kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini tukisema Mungu akubariki. Kwa sasa nimerudi tena nikuulize, kuna tu kuniuliza Jeff kuliadaje wakati ulifika wakati ulifika huko Ukraine, mpakani wa Ukraine na Russia, mahali kunaitwa Donbas. Hapo ndio vita sasa imechacha zaidi hata kuliko vita ya Iraq na kuliko vita ya Amerika na Iraq. Mpakani wa Russia na Ukraine, president wa Donbas sasa pale ndio Russia wanapiga piga, wameingia mpaka capital city inaitwa Kiev. Saa hii wanang'ang'ania kuingia Black Sea karibu na Luhansk. Na unajua kutoka Donbas Donbas na Luhansk kuna ile president wa Donbas. Sasa hii president wa Donbas ndio Russia wanang'ang'ania sana kuona kwamba ameteka city. Na usisahau juzi wamepiga kambi ya jeshi, wamepiga kambi ya jeshi ya Ukraine. Sasa hii sijui kama wanang'ang'ana sana kuchukua ile president, sijui ni kumuua ama wamteke nyara. Na usisahau kwamba Ukraine imeomba msaada Israel iwasaidie. Hapo nchi za Uarabuni zina manuva sana kwamba kama Israel itaingilia. Usisahau kwamba Israel kuingilia vita ya Ukraine na Russia ni gumu. Ukikumbuka pale time ya Holocaust 1941-1945 kwamba Waisraeli wakati walikuwa wanauliwa na Hitler time ya Holocaust walikuwa wamejificha Russia, India, huko jijio zile nchi walijificha. So Russia wa Israel iko na kumbukumbu sana ya zile nchi iliwasaidia kwenye time ya Holocaust. So nakuomba kwa leo usisahau kwamba ni wakati wa kivita. Sijui nini ilifanya Russia kupiga Ukraine, nini ilifanya Ukraine kukosa kusaidiwa. One reason, Ukraine ilikuwa inataka kujiunga na muungano wa NATO na Russia yenyewe sio member wa NATO. So Ukraine kwa kwamba ilikuwa ni mtoto mdogo wa Russia, how comes ajiunge na wanajeshi wakubwa wa dunia na Russia yenyewe haijajiunga? One ni kwamba Ukraine ilikuwa inataka kujiunga na NATO. Hiyo ndio sababu moja. Sababu ya pili ya Russia kupiga Ukraine, zile nchi zote zilikuwa zimetoka kwa muungano wa Russia wa Soviet, walikuwa wanataka kuwa na agreement warudi kwao Russia, lakini Ukraine ikakataa. So hiyo Russia Ukraine kukataa kujiunga na muungano wa nchi za Soviet ndio ilifanya kutoka 2011 president wa Russia Vladimir Putin amekuwa akipanga vita. Imagine inakuja kutimia 2022. So amepanga all these 10 years. So usisahau number 2 ni hiyo. Number 3 kile kinafanya Ukraine kupigwa, pale ukiangalia kwa Black Sea. Russia wanataka kupitisha meli zao Black Sea bila kuangaliwa ama bila kuweka bendera. Na usisahau kwamba international billionaires or international investors of this world, 70-90% are Russian na wanataka kuover control Black Sea. So Ukraine haitaki, sababu inataka kujiunga na memba ya NATO, na Ukraine inataka kusikia kuwa makini sana kwenye shughuli za Amerika, shughuli za Uarabuni, shughuli za wa China, shughuli zote Ukraine inataka kujihusisha. So ndio naona maana yake imeachanishwa na watu. So usikompea vita ya Ukraine na Russia ama kama vita Israeli na Palestina. So kabla niendelee, media wako Jeff Karaja Films, nimerudi tena. Mashabiki wangu, msisahau kushare story na Mungu akubariki. Kama ni mgeni umeipata leo, usisahau kusubscribe. Nashukuru sana na Mungu akubariki na kuongeze miaka na kuongeze mpaka mimi uwe na 33 ama uongezwe, zinaitwa jinsi, uongezwe. Mtu mzima ni wa meno 32, lakini ukisubscribe unakuwa na 33. God bless you and God bless you.